Okay, fine. Sasa tuko live. Tuko live pia kwenye YouTube. Kwa kama kuna mtu mwingine anataka kushiriki anaweza kupata link ya YouTube. Here hapa akawatch. You can just share it. Basi tuendelee. Sasa nitatoa video ili niweze kushare ili muweze kuona screen hii. Okay. Kwa hiyo tuendelee sasa. Natoa video ili muweze kuona. Nadhani hii screen hapa unaiona eh? Yeah, ndio. Basi kama tumeshafungua starter kama umepokea hii kitu piga hapa install available updates. Unagonga tu hapa. Hii ni muhimu kama kuna features mpya, kuna software, kuna information fulani mpya mpya za kuhusu starter zinakuwa ziko kwenye embedded kwenye web server yao. Kwa hiyo wewe ukiklik hapa automatically ina install. Huu ndio uzuri na uzuri wa starter, yani haina complication kwenye ku update kwamba uka download file ndio restore. Una click tu hapo itaanza kusearch kwenye internet. Ukitaka kujua what is new unaweza kugonga hapo itakupa maelezo, lakini maelezo huwa yana pop up kwenye screen kingine. Wewe utapata maelezo kwamba ni kitu gani wameupdate na wanakuindicate kwenye manual. Kwa mfano hapa wanaona kuna symbols, starter is unique UTF aware, this means that you can include accented characters. Unaona kwa mfano ametoa characters hizo include symbols kama hizi za dollar, summation, and not equal to, greater than, or greater than, pamoja na Arabic, Latin characters. Kwa hiyo hapa kutakuwa na update wamezifanya ambayo hii ni user guide. Tena nimefunga packet hii. Ni user guide section 2.42 handling unique string wameweka hii. Kwa hiyo nitai close out tu, ni kan notification kanaonyesha update gani ambao wametoa. Kwa nitaka close. Kuna kitu kingine kiko open naona inanikatalia mpaka ni close hiyo. Yeah. Ita huwa ina pop up. Kuna kitu kina pop up unakubali ili iendelee kuinstall. Itaanza kupiki sasa kwenye database ya start. Unaona inakufanya contact hapo. Ah, okay. Sawa. Okay. Nimeshawa accept. Kuna error imetokea. Kwa hiyo sometimes unaweza kupata error wakati wa kuupdate, na mara nyingi error nyingi huwa zinatokana na matatizo ya internet. Unakuta network labda iko wiki au haikumaliza kuinstall. Sasa starter ilivyo huwa inatengeneza file inaitwa log file ili isiruhusu ku overwrite na kuupdate ovyo. Sasa ili uweze kuendelea kuupdate tena inabidi uende utoe hichi kifaili kimeandikwa locked. Sasa hii inapatikana kwenye directory ya installation. Hii unaipataje? Naleta directory ya kompyuta yangu hapa. Kompyuta huwa tuna install program kwenye drive C, si ndio eh? Kwa hiyo naenda drive C hapa kwenye kompyuta yangu. Naenda kwenye program files. Starter yangu ni 64 bit. Kwa hiyo siwezi kuipata hapa, nitaipata hapa. Natafuta folder la starter 17.
anasema ipo wapi? Anasema ipo kwenye program files tatakuna saba docs. Kwenye docs hapa natakua ni toe file zokudi. Hii ni muhimu naelezea. Yes, yes. Naomba samani kidogo, nilitoka kidogo. Ni ili nibadishe ni kufate vizuri. Please, naomba urudie kidogo. Umeniacha. Okay, sawa. Tulikuwa tunafanya updating ya starter. Naona ni kama ukifungua starter kwa mara ya kwanza au siku yoyote ukifungua starter wakati unaitumia, huwa wanatuma update. Kama uko online, kama kompyuta yako iko online, inaweza kuonyesha kwamba kuna update. Itakuandikia hapa kwamba kuna new update available. Ukisema una click hapa update all. Hata kati ina update ile process, ni network inaweza kawa wiki ikafeli ukarudia, au inaweza inaweza kama ilitokea dharura wakati una update haikumaliza ile process, ukafunga kompyuta yako, labda tuseme umeitwa una muda umekwisha ofisini, unfortunately imechelewa ikumaliza, ukaachana nayo. Lakini sasa mara nyingi huwa ina generate kifaili kinaitwa locked ili isiruhusu iendelee ku override. Kwa hiyo ukitaka uanze afresh inabidi uende utoe ile file. Unaona kama maelezo yake hapa anaelezea. In another either if another process or user could not possibly be updating the directory, then perhaps your computer crashed in the middle of an installation in the past, erase the file this one, and the update process did not complete, you will need to restart starter to exit the update sequence. Our solution nyingine ni unai close starter hii, una restart upya starter yako, alafu tena itaanza ku update upya. Lakini sometimes inaweza ikakataa pia, kwa sababu hii file inatakana bado liko in memory. Kwa hiyo what to do, unaweza kwenda kwenye directory ya installation kama alivyotoa ushauri huu hapa. Hii nafikiri nikisema directory maana yake ni ile path ya ile file inapopatikana. Drive C kwenye folder la program files, alafu naingia tena folder la starter 17, alafu naingia kwenye ka folder ka docs, ka documents, nikifikisha documents. Alafu natoa file imeandikwa locked. Kwa hiyo sasa my directory is here. Na ileta hapa, una directory yangu mimi hapa ni C. C drive nimeita window Jamani, kuna matatizo ya mtandao au vipi? I think atakuwa na shida upande wake. Ni nadhani ni mimi peke yangu. Yaani shida kweli. Jamani, nimerudi. Ulipotea ndugu yangu. Nimerudi lakini wadau sasa yani jamani ndio timing yetu ya hii treni imekuwa changamoto hapa, umeme umekatika. Kwa hiyo tumeunga network tu ya simu, lakini bado haitakuwa reliable kama power haitarudi, kwa sababu laptop zetu hizi nazo za muda mrefu haziwezi kuhold power kwa muda mrefu.
Sasa tukubaliane kwamba tufanyaje, tuendelee hivyo hivyo mpaka hapo tutakapoishiwa power au tunafanyaje? Nilikuwa na screen mbili za kazi, sasa moja imeondoka, maana nyingine ni screen ya ofisini, nyingine ni laptop. Sasa hii ya ofisini ni desktop, inahitaji power. Na mimi nimebaki na screen moja tu hapa sasa. Napendekeza kama ili kuzuia usumbufu mwingine, labda tupange kwamba tuongeze siku moja mbele ya mafunzo ili kesho tuanze kama siku ya kwanza upya na kuendelea. Labda wengine wanasemaje? Mimi nawaza hapo. Nafikiria kwa nini kesho iki kipengele cha leo, yani kwamba tudabu kesho kama itawezekana. Sasa inawezekana, lakini muda utakuwa mrefu sana, almost masaa sita, lakini alafu tutakuwa tunaongeza ile riski ya nani? Riski ya kukatika pia tena kama umeme utakatika. Sisi tutaweza kuteo bila umeme kukatika, nayo ni changamoto. Yaani ngoja tupate maoni ya wadau pia. Kuna mwangu sambeki usio natoka hapo. Mimi na suggest, yani kama kutokuwa kuna hiyo sintofahamu kwamba umeme unaweza kukatika tena, labda mngesogea sehemu ambayo mnadhani labda kunaweza kuwa una generator, mkawa na laptop zenu, tukaendelea na kipindi tu kwa kesho hiyo. Lakini hello? Jamani, nimesikika? Tumekusikia, lakini naona muhusika ndo hayupo. Nafikiri muhusika ndo kidogo hayupo. Nilikuwa bahati mbaya nimemute. Naona umeme umerudi. Ngoja tujaribu sasa, tuendelee. Tutaenda hivi hivi taratibu taratibu. Sawa. Umeme umerudi. Tafadhali. Sasa ngoja nilete screen yangu. Kwa kuna watu wa kualika. Okay. Tunaendelea nao. Ngoja niangalie wa kualika ambao share screen. Screen 2. Okay. Naona wote tulisha waruhusu kuingia, kwa hiyo hakuna mtu mpya. Hii screen bado sija share. Okay. Tuliishia hapa. Kwa hiyo tuliishia kwenye directory hapa, tulikuwa tunajadili directory ya namna ya kutoa hiyo error, ukutana na hiyo error. Kwa hiyo directory yangu nilikuwa naielezea hapa. Wadau tuko pamoja eh? Ndio. Tuko pamoja. Angalau mmoja akitikia nikimsikia, najua mnanisikia. Okay, sawa. Kwa hiyo directory yangu ya starter ni hii hapa. Drive C, ambayo mimi drive C nime rename kama Windows version 21H1, hiyo ambayo ndio window yangu ya latest. Alafu program files 17. Sasa anatuambia ndani ya docs, ambayo ni hii hapa docs, kuna file inaitwa locked. Kwa naingia kwenye docs, natafuta file inaitwa locked. Naliona ile hapa. Ina 1 KB ile hapo. Nilichukua, highlight alafu na delete. Okay, itanipa warning, namwambia delete tu. Kwa hiyo navia hapa pia tunajifunza kwamba tunaposema starter inakuja na manyu zake tofauti tofauti ambazo ni embedded humu ndani, tena ni PDF files.
na zina memory kubwa tu kama hii MB11, MB15 zinakuwa ndani ya start au mumu kwenye folder specifically inaitwa docs. Kwa hiyo hata manyo ya starter nini ukiwa unatengeneza kuna umerani code ya starter ikakuletea manyo manake ina pick from this folder inaitwa docs. Sasa na nikishatoa hiyo naachana nayo na i-close. Sasa kwa ninyi inawezekana hii error mtana nayo. Sasa turudie kwa wote process hii pamoja tupige update start. Lakini kabla hatujaanza hapo kuna wadau hapa waliongezeka wawili watarudi wale wale 10. Naona ni wale wale. Labda Metea, karibu Metea. Metea. Metea naona haipo nasi hapo, nafikiri yuko mbali kidogo. Bwana mkuu, nina swali kidogo, naweza kusikika sijui? Nakusikia, nakupata. Sasa kwenye rani yangu, kwenye starter yangu hapa, kwenye update status hapa inaniambia last check for update December 8. New update available none. Yes, exactly. Kwa sababu wewe uminstall unafikiri jana au leo, kwa obviously leo. Kama uminstall leo au jana, kuna option mbili. Kwa kwamba wakati wa kuinstall imepiki zile update automatically wakati una install imepiki update au kwa sababu ni bado mpya sana inachukua muda kwanza ileni kwamba what you have na kama kuna kitu kingine kwenye server ambacho ni kipya ili iweze ku-update. Okay, basi kwa mimi nisihangaike, sio eh? Wewe usihangaike. Ila kwa wale ambao watakuwa na hiyo ili neno update all itabidi wa click pale waendelee. Hii ni namna tu ya update start. Okay. Sasa wakati tunaendelea hapo nitoe kidogo kidogo tu maelezo kuhusu starter kabla hatujaanza. Ilikuwa na PowerPoint hapa kidogo. Starter ni kitu gani? Starter ni software kama SPSS, ni software kama Excel, lakini yenyewe na utofauti kidogo na hizi Excel na hizi na Excel, lakini R statistics starter na SPSS ni standalone software kwa ajili ya kufanya analysis. Tofauti kwa nini watu wengi wanauliza kwa nini naenda kujifunza starter au SPSS nachukua muda mrefu, kwa nini situmie tu Excel? Unajua lengo kubwa la Excel ilikuwa ni software kwa ajili ya computing, yani ni kwa ajili ya watu wa finance kuwasaidia kutengeneza mabudget na kufanya calculations, na pia itumike kama database kwa ajili ya ku store some information especially ambazo au data ambazo ni ziko in form of calculations, yani lugha nafikiri na uzuri pale ni mathematical data au finance records, lakini pia ina functionality vidogo vya kujenerate na charts, lakini ina lack capability ya kufanya kidogo some other complicated analysis, lakini inaweza ikafanya, lakini ile tunaita nini usability, how friendly is it? Excel nenye na kodi sana. Kuna baadhi ya vitu kitaka kwa mfano kufanya ANOVA analysis au kufanya hypothesis testing. Inakuwa ni ngumu sana, itabidi ujifunze sana kwa some codes. Sasa wenzetu walio design starter, walio design SPSS na R statistics, ingaje R statistics kidogo yeye ana kodi nyingi sana. Lakini mimi na prefer sana starter na SPSS kwa sababu zenyewe ni purely ni kama inavyoelezea hapo kwenye hii PowerPoint, ni inatumia dialog box, yani ni window based. Window based ni program ambayo inakuwa na vbox box, ina kimenu, ina graphical menu na vbox box, unakuwa una click tu na kugonga inakuletea option, na kabla kuchagua unachagua ndani ya box mule ndani vi option una click inakupa majibu. Sasa hizo, kwa hiyo ndio uzuri wa starter na SPSS.
na ingaje Stata alichelewa kidogo kuibadilisha kuwa kuwa window based, mpaka Stata 11 ilikuwa asilimia zaidi ya 70 ilikuwa ni programming. Hapa kwa version ya sasa hivi 17 programming imebaki ndogo sana, ni pati ya analysis ile ambayo inahusisha majibu zaidi ya moja, yale maswali tunahitaji maswali ambayo yana majibu zaidi ya moja, multiple response. Kwa kifupi wa statisticians wengi wanaita MR. MR means multiple response. Yaani swali ambalo unaulizwa alafu majibu yanakuwa zaidi ya moja. Kwa hiyo hata mimi kwenye hii email invitation nilikuwatumia, kuna hilo swali nililiweka kwa ajili ya lengo la kujifunza. Kwa hiyo ni Stata is a user friendly, it has a intensive library of tools and internet capabilities which install, update new features regularly. Nimeonyesha hapa tumejaribu kufanya. Stata interface, it has always emphasized a command line interface ambayo command line ni iko somewhere hapa chini. Anyway, ili kurahisisha nitaonyesha hizo command line na hizo face na nyingine. Alafu it has always which facilitate replicable analysis. Replicable manake analysis nilishaifanya labda dakika 10 zilizopita, lakini baadaye nikagundua kwenye data kuna kitu nimesafisha au kwenye data kuna kitu nimekitoa. Nataka ni generate new table. Na naenda na record ile command line. Inaonekana ile command sikuitype, ilitokana na kutumia window box checkboxes ku create ile results. Lakini ninapotaka kurudia na highlight tu ile command kutoka kwenye part ya screen yangu ambayo ina store hizo command zote tangu nimefungua computer. Kwa hiyo hata leo utaona hapo tangu umefungua computer ya Stata, kila unachokifanya Stata inaweka record ya kila unachokifanya na inakuonyesha kwenye upande wa kushoto wa screen yako. Starting with version 8, however, Stata has included graphical user interface. Unaona? Kwa hiyo angalau kuanzia version ya 8 walianza kuweka graphical user interface. Kabla hapo ilikuwa ni purely coding. Inatumia menus na dialogs to give access to nearly all built-in commands. This generates code which is always displayed, easing the transition to the command line interface and a more flexible scripting language. Language yake ni simple, inafanana kidogo na Visual Basics, inafanana na programming language, inafanana kidogo Java kidogo na C++, lakini msiogope mkisikia programming language kwa sababu asilimia 99 ni Windows. So data set can be viewed or edited in spreadsheet format from version 11 or any other command. It can be executed while the data browser or editor is open. Itaonyesha hiyo kwa data editor inakuwa data set inakuwa iko on, iko displayed katika screen nyingine, alafu hapo unaweza ukafungua data editor au browser. Hii browser ni kwa ajili ya kuview edit. Ni state ambayo unaweza ukadisplay data kwenye screen, lakini ukiona kasoro yoyote huwezi kuedit. Lakini ukienda kwenye editor screen unaweza ukaedit. Hii ni muhimu kuielezea kwa sababu wakati wa hizi training zetu au mtu ana kazi yake anafanya, wananipigia, wananiambia, mbona bwana trainer wetu mbona mimi data yangu kwenye Stata mbona is not editable, siwezi kuedit. Namwambia pole, kwa sababu unafungua data kwenye browser mode hii hapa, ufungui kwenye editor. Kwa hiyo hiyo ndio tatizo. Akienda kwenye editor anaweza kuedit. Kwa Stata hairuhusu kufungua data set zaidi ya moja. Stata can only open a single data set at one time. However, unaweza kufungua data set ambazo ni tofauti kabisa katika screen moja. Kwa hiyo display moja itakuwa juu kama zina overlap. Ni kama Excel. Excel unaweza kufungua file nne kwenye same screen au Word, si ndio? Lakini inayokuwa displayed pale juu ni ile ambayo ni latest kuifungua. Sasa Stata hairuhusu the same single data set kuifungua twice. Nafikiri software nyingi pia zinafanya hivyo, hata Word. Kingine ambacho naweza tukashare cha muhimu, hiyo ndio official website ya Stata. Stata inauzwa kwa hela za Kitanzania. Mimi huwa nanunua kwa discount ninapokuwa na watu wengi hivi kama ninyi mnaposhiriki, mmekuwa interested na wa contact Stata, wananipa kwa discount.
kata inauzwa around 300,000 mpaka 400,000, na depend na quantity ya kiasi gani unataka kununua na discount iliyopo. Oh, hiyo ndio official website ya Starter. Unaweza kupata price yako kwa category mbalimbali kwa ajili ya kwa business, kwa education au government. Kama wewe uko ni serikalini, tunaweza tukaomba license ukadeclare, kuna vitu watahitaji kama verification kuonyesha kwamba wewe ni student au unaweki kwenye education institution, tuseme kama University of Dar es Salaam au Open University, Utumaini, St. Joseph, whatever, University of Dodoma, lakini utaonyesha evidence, watakupa discounted price, watakupa education version. Lakini mimi hii ninayotumia sasa hivi na ninyi kwa ajili ya hii training, hata hiyo tuliyowapatia, hiyo ni business, ni full business, inakuwa na functionality nyingi na ina uwezo wa kubeba data nyingi sana. Unaweza kuorder online Starter, kama sisi hapa huwa tunanunua online kwa kupitia account yetu ya PayPal account ambayo tumeilink na account yetu ya benki ya CRDB. All the time PayPal inaweza kulinki na account yako ya benki yoyote, as long as una Visa card, kwa sababu utakachokuwa unaingiza ni either Mastercard au Visa card kwenye PayPal account. Price inavari na kama nilivyoelezea, kuna linki hii ukitaka kujifunza zaidi kuhusu Starter, why Starter, kuna sehemu wanaelezea features of Starter. Nafikiri hizo nizo highlight, nilikuwa na nimeembed some links you can go through. Hiyo nilikuwa nimeandaa kwa Starter 15, lakini so far hii ni Starter 17, ina a lot of functionalities, inafanya mpaka hiyo ni 15 tu ilikuwa inaweza kufanya structure equation modeling, contrast, kuna hiyo inaitwa Afrima, hizo ni model hizo za simulation. Kuna business calendars, kuna chain equations for multiple imputation, kuna contour plots, automatic memory management, importing and exporting of database kama za Excel, hata access pia na tunaita zile TXT files ambazo zinakuwa stored kama command eliminated au empty space au kwa nukta full column. Unaweza kuangalia pia more features kwenye hiyo link ya new in Starter, kutembea website ya Starter ukaona kwenye hii latest version 17 na some other new features. Pia sehemu nyingine nzuri sana huwa napenda sana kuwagawia watu ambao nafanyia training ni hiyo link ya YouTube. YouTube ni nzuri sana kwa ajili ya kujifunza mwenyewe. Unaweza kaomba video yote, sema unataka kujifunza namna ya kufanya data entry au namna ya kukodi question yako kwenye Starter. Unaweza kaenda ukaomba how to code variables au how to code questionnaire into Starter. Inakuletea video nzuri tu ukajifunza na ukaendelea. Na asilimia kubwa ya 80-90 ya mimi kujifunza Starter nimetumia sana YouTube. Sio kufundishwa na mtu. Kufundishwa na mtu ni kama 20-15 tu hivi, lakini asilimia kubwa ni mimi mwenyewe. Lakini pia unaweza kujifunza kupitia help ya Starter yenyewe, au kutumia documentation, kwa sababu kwenye website ya Starter wanayo manual. Nafikiri sisi wengi ni wazoefu, tuna vitu vingi vya kujifunza vya software huwa vinakuja na manual. Kwa hiyo manual unaweza kupata kwenye documentation. Kwenye website zao ukienda kwenye documentation kuna download pia na manual unakuwa nazo. Help huwa ni ya online mara nyingi, au software nyingine zina built-in help ambayo iko ni standalone, yani iko ndani ya software kama tulivyoona ile folder la docs ambako tumeona kuna mafaili mengi mle ndani. Tutorial ziko files pia installed with Starter, tutaziona wakati tunaanza leo. Hii ni website ya Starter, nimejaribu kuwaibia kidogo muone. Huwa na insist sana kwa watu wengi, tunatoa fursa sisi za kutraini, tunaweka pale 200,000, tunaweka 100,000.
watu wanalalamika bado, wanasema gharama ni kubwa, lakini mimi naonyesheni hapa, hizi ni web, ni training, web training, wameweka starter wenyewe kwenye web page yao, website yao. Tunafikiri mnaweza mkaona price hapo. Unakuta training ya siku mbili tu, kwa mfano ya juu ilikuwa inafanyika August 21 mpaka 22/2018 ilikuwa ina cost $950. Na hata kutembea leo website ya starter utazikuta hizo, wanazo training nyingi nyingi tu. Hii ya web based unaiona tarehe 16 mpaka 19 ilikuwa 2018 ilikuwa $1,295 ambao ni zaidi ya milioni mbili hizo tayari kwa kala kazi nazidi. Kwa hiyo tunawapa watu fursa lakini wanalalamika, lakini ndio huo ndio ukweli, knowledge is very expensive. Kwa hiyo nafikiri sasa hii ndio interface ya starter. Tulivyofungua leo starter vingine havikuonekana kwa sababu tulikuwa tujarani ene command. Sasa mara nyingi starter hii box hapa ukifungua tu starter for the first time unapata hii interface yote hii hapa. Hii ambayo mnaiona hapa mbele. Katika hiyo interface hii ya kwanza main ambayo inakula space kubwa, hii inaitwa result window au display window. Yaani chochote kachofanya kwenye starter, ukirani analysis, ukifanya coding ya variable, lazima ikuonyeshe output ya ukisha enter ile hiyo action yako. Lazima ikuonyeshe kwamba results yake ni nini. Hizo results zinakuwa displayed hapa. Hata data analysis ile tukapoanza kufanya data analysis, ile findings, ile graphics, table, sijui figures zitakuwa zinaonekana hapa. Hapa ni command line. Command line ni pale ambako una write kasumu command. Unaona kwa mfano hii hii ilikuwa command. Unaona hii hapa hii describe. Ukiandika kwenye starter yako wewe, kwa mfano nyinyi, mimi nimesha screen siwezi kunani hapa. Siwezi ku type command mpaka nitoe PowerPoint. Ukiwa na data set umesha load, ukatype the word describe, itakuletea maelezo haya yote. Neno moja tu describe itakuletea haya hizi summary ya kwamba file lako ni liko wapi, hilo file la data liko located wapi, lina how many observation, lina respondents wangapi wamejibu, au data cases ngapi ambazo umezikii ndani ya hilo file, una questions zako zilikuwa ngapi, variables, maswali yako uliokuwa unauliza unataka upate majibu katika hiyo question yako yako mangapi, ambayo sasa yako kwenye form of data yako 12. Size hii in terms of memory bytes ni 3300, na nafikiri ni almost kama MB3 hivi, MB3 na point. Sasa zile variables ulizo zikodi zitaonekana hapa. Hii inaitwa variable window. Hapa chini kidogo kuna kibox ambacho kimeganyika mbili. Kuna variable properties. Variable properties manake unaona kwa muda huu kasa yangu ilikuwa kwenye make, ambako labo hizi ni taarifa za magari. Sasa ukiweka kasa hapa ukigonga hapa, sorry, details zake zinatokea hapa kwamba hiyo make lebo yake ni hiyo, na ni type gani ya variable, ni string. Ni kwamba ni aina ya swali ambalo ulikuwa unauliza, una capture text, sio numbers. Okay? Alafu hapa chini anakuonyesha data file kwamba ili data file hili ilikuwa inaitwa auto data hili. Auto data lebo yake ni hiyo, ni data za 1978 za automotive data. Hii ni subfile ambayo inakuja na starter. Kama kuna some notes, huyo mdau aliyefanya data ataandika pale. Inaonyesha pia variables kwa ngapi na observation, yani actual hizi information za hapa ndio hizi hapa. Inaonyesha na size ya file na memory iliyotumia kwenye computer yako. Kushoto hii ni very important window. Hii inaitwa review command window. Chochote unachokifanya hapa is a second hapa. Unaona wakati naifanya hii screenshot nilikuwa nimefanya command mbili. Command ya kwanza nilikuwa nime use data, yani nime locate data file langu, alafu nikali describe. Kwa hiyo nilikuwa nimefanya command mbili tu wakati na screenshot. Kwa hiyo hii ndio inaitwa interface ya starter. Kwa hiyo nitakwenda kidogo, niko kama naenda na speed, lakini kama kuna mtu nimemwacha anaweza akan unmute, alafu akaandika message hapa au akana pop up au akani mute akazungumza. Sasa tuangalie tuangalie pia
muonekano wa starter ikiwa na data. Hatuende muweze kuelewa. Hii data ambayo nilikuwa naionyesha na ielezea sasa hivi. Ukikuta kwenye starter una kwanza data zinakuwa organize vipi kwenye starter? Starter ni kama starter species ina data. Data zake ziko normally ziko organized kwa mfumo kama wa Excel, rows and columns. Yaani muda wote ukiongelea data unaongelea nafikiri watu kama kuna watu wa IT hapa, watu wa IT kitu kinaitwa database ni very common. Ndio core hati ya storage ya information, database. Database inakuwa defined na tables. Na hizo tables zina vitu vikubwa viwili. Zina columns na rows. Hizi 1 2 3 4 hivi kwenda hivi. Kwa ulalo ni rows. Hizi zilizosimama wima, my key price, miles per gallon, rep 78, head weight, length, ton, hizi ni columns. Kwa one column ina represent a specific question uliokuwa unauliza field wakati unafanya research yako. Ukakusanya information. Kwa hiyo hii inakuwa inauza make za magari. Kwa ukiangalia ni majina ya magari, naona kuna Chevy hapa, kuna nimeona hapa kuna Renault, Audi, Fox, Mercedes Benz, Marcus, Mercedes hiyo na nyingine mbalimbali tu. Alafu na data zake, price yake, in terms of dollars na kadhalika. Kwa hiyo ukiona nyekundu, data yote ambayo inakuwa stored kwa rangi nyekundu by default, unaweza kumaanisha hizi color, lakini by default starter inakuja. Na mimi huwa sipendi kuchange zile za default. Hili ni hizi ni kama standard kwenye starter. Data ambazo zinakuwa nyekundu ni data ambazo zimeingizwa kwa mfumo wa text. Ni data ambayo mtu aliyekuwa anaingiza data au kwenye kushina yako wakati unawahoji wadau, ulikuwa unakusanya taarifa kwa kuchukua text. Yaani mtu anaandika. Kwa hiyo kuna mtu ataandika maneno mengi, kuna mtu ataandika maneno machache. Kwa mfano kama unawaambia watu waandike mikoa yao wanapotoka, mwingine atasema ataandika Dar es Salaam hizi kwa kifupi, mwingine ataandika da refu, mwingine ataandika da herufi tatu D A R, mwingine ataandika D S M. Unaona? Hiyo ndio inaitwa text, data stored as text. Zinakuwa nyekundu. Data ikiwa nyeusi ni data ambayo imekuwa stored as numbers. Sawa? Ni numbers lakini sio categorical, ni numbers tu. Kwa mfano unamuuliza mtu swali umri wako, hujamwambia kwamba chagua umri wako katika makundi haya yafuatayo manne matano. Unaambia tu niandikie umri wako, niandikie uzito wako, niandikie urefu wako. Kwa hiyo na mara nyingi value kama hizo huwa zinakuja mpaka na pia na decimal. Kwa mfano kama hii unaona gear ratio kwenye gari huwa ina decimal, uzito sometimes una decimal, ingaje kwa kutupa decimal, head room in capacity yake huwa ina decimals. Unaona hapa 4.0, 4.5 na kadhalika. Kwa hiyo ni muhimu kujifunza hii kwamba tunapokuwa tuna code ile kwa shina yetu kwenye starter, lazima watu tunajua kwamba tunataka kuingiza data za aina gani. Sawa? Tunataka tuingize data za namna gani? Naona ni shida ya pia ya interneti, naona kuna wadau pia wamepungua, nafikiri tatizo la data la interneti au power. Tutaendelea kwa join wanavyorudi. Ukikuta kwa hapa rangi iliyobaki ni rangi ya blue. Ukikuta rangi ya blue manake nini? Rangi ya blue inaweza ikawa text au inaweza ikawa namba. Hiyo information. Lakini the only difference ni kwamba imekuwa categorized. Imekuwa categorized. Kwa mfano, ili alikuwa anaulizwa haya magari ni domestic made, gari lako hizi aina mbalimbali za make za magari. Ni magari ambayo hii data ni ya Marekani. Je, ni Wamarekani wameitengeneza wao, ni domestic, ni gari ambayo inatengenezwa ndani ya nchi yao au ni foreign ambayo imeagizwa? Kwa maana yake nini? Wakati una kodi hili swali, unasema labda one for stand for domestic, two for foreign. Mfano mzuri kwenye data rahisi tu ya gender au sex. Watu tunatumia nini? Labda let's say one ni female, two ni male. Huo ni
ni mfano mmoja wapo. Kwa hiyo tunakuja kuona baadaye wakati tunatengeneza question yetu kama aina mbalimbali za data types ili tuweze kujua tuna design vipi question zetu na pia tuna code vipi dictionary yetu au data set yetu ambayo ita capture data. Sasa hiyo huwa inafanyika kwenye window moja inaitwa variable manager. Kwa hiyo tunahitaji pia kwenda kuona interface ya variable manager ambayo bado hatujaiona. Sio kila interface huwa inatokea kwenye first screen. Interface nyingine ni kama zimejificha hivi. Sambiki naona kama napata mwangu sauti mbili mbili. Okay, sasa tuendelee mbele tuweze kuona vingine. Hivi ni vile vya icon lakini nadhani hivi nitavipitia tu haraka haraka tunafanya zoezi tutapitia wote tutaziona. hii screen inaitwa bronze mode. Hii ukigonga hapa huwezi kuedit kitu. Ukigonga hapa huwezi kuedit chochote wala huwezi kufanya kitu. Hii ndio inaitwa variable manager. Hii screen inaitwa variable manager. Variable manager ni sehemu ambayo na ndo leo jioni muda ukituruhusu tutaanza nayo. Ndio hii ni screen ambayo itatuwezesha sisi kukodi zile variables zetu ambazo mwisho wa siku ndio hizi zinaonekana hapa juu. Mnaona hii row ya kwanza iliyoandikwa make, price, mpg na kadhalika. Sasa hizi zinatoka wapi? Na je zinakujaje mpaka zikakaa hapa juu zikaturuhusu sisi tuende kuingiza data? Hizi tunazipata hapa kwenye window inaitwa variable manager. Na variable manager lazima tukodi hiyo variable inaitwaje. Sasa tukilinganisha na questionnaire, kwa mfano ile questionnaire niliyotumia online ya kujaza jana, zile maswali ambayo nilikuwa nawauliza, kila swali linatakiwa lipewe a unique variable code na haiwezi kujirudia. Na sifa za variable code ni zikoje, au tunaita variable name, wakati mwingine variable names au codes. Kwanza, sifa ya kwanza, they are unique. Variable naming au variable codes, they are unique. Kwenye hata ukiwa na dictionary, ukiwa na questionnaire, ina maswali hata ikiwa 1,000, 100,000, milioni moja, kila variable ni unique. Yani variable coding ni kama kwenye database inaitwa ile primary key database, huwa haijawahi kufanana. Kwa mfano mwingine mzuri ni kama sisi binadamu, Mungu katuumba tuko wengi dunia nzima, lakini everybody is unique. Hakuna sehemu tunafanana exactly. Everybody is unique. Kwa hiyo hii ndio sifa ya variable ya variable. Hii column ya label, sasa hii ya label ni kwamba unainyambua ile variable kwa urefu, kwa mapana. Sasa ukisema make, uwezi kumuliza mtu, unaenda kumuliza kuhusu magari unasema make. Sasa make atakuelewa? Unamwambia what is a make or model of this vehicle. Unaona mtu anaanza kuelewa. Anaanza kupa jibu. Sasa ile that long sentence as it appears in the questionnaire, kama inavyoonekana kwenye questionnaire, ndio tunaiandika hapa kwenye label. Type ni aina gani ya variable hiyo? Hiyo variable intention yake inataka ipasi what type kind of values? Hiyo label yako itachukua taarifa gani? Sasa kuna aina nyingi ya data. Unapochukua data, kuna data ambazo ni namba, kwa mfano umri wa mtu, height. Kuna data ambazo ni maelezo. Kwa mfano unamuuliza mtu swali, hivi unaonaje hali ya hewa sasa hivi Dar es Salaam? Mtu hawezi kupa namba. Hali ya hewa atasema hali ya hewa ni 2. Hali ya hewa ni 7? Hapana. Atasema hali ya hewa kidogo naona kama ni nzuri nzuri, joto limepungua, kuna kwa baridi, mvua inanyesha. Unaona? Mwingine anaweza akasema hali ya hewa sasa hivi ni mvua tu. Mwingine akasema joto limepungua. Unaona? Majibu mengi mengi. Sasa hizo zinaitwa string. Kwenye stata inatumia nani herufi, ukiona herufi str inasimama kwa kifupi cha string. String ni neno ambalo ni string, ina stand for text. Sasa string 18 maana yake nini? String 18 ni kwamba hii ni text ambayo inaweza kuwa na urefu wa text 8, 18 tu. Kwa hiyo sasa tunapo, hii inatupa message kwamba tunapo code
lazima tuwe makini. Ili information inayoingia itatosha. Kwa mfano kama ni majina, ndugu zetu Wanyakyusa kule Kisini, majina yao marefu kidogo. Kwa hiyo mwaka zile nyingi, kama unachukua majina ya watu umeweka STR 10, inawezekana jina la kwanza likaingia jina la pili kaishia nusu. Kwa ni vizuri ujiridhishe. Uweke kama una uhakika weka urefu wa kutosha. Nafikiri hii inaruhusu mpaka 500, text 200 au 500. Sasa baadaye mara nyingi mimi wanafanyaje ili kugundua unakosea? Andika ni nambari kubwa kama urefu laki moja. Sasa ukiingiza itakataa, starter itakuletea warning alafu itakwambia kwamba the limit is a certain number. Tutafanya hiyo. Format maana yake nini? Format nafikiri huwa mnaona namba zinavyokaa kwenye box la Excel. Namba inaweza kukaa katikati au ikabana kushoto, ikabana kulia. Sasa sisi ambao sio nchi za Kiarabu, text huwa zinabana kushoto. Zinabana kushoto, zinaenda kulia. Kwao ni vizuri text zikae kushoto. Sawa eh? Kama ni namba mara nyingi tuna kwa ajili ya accounting zikae vizuri, zile digits zikae tuweze kuziona zote namba zinakaza kulia. Unaweza kaziwekea na commas, separation ya zeros ya 1000 commas. Na pia inaweza kawa na decimali au haina decimali. Kwa hiyo unaweza kaifix. Tutakuja kuona baadaye aina ya format mbalimbali. Na mara nyingi format zinaendana na data type. Kwa hiyo type na format lazima ziendane. Unaona kwenye general C, angalia hizi general C. Uwezi kuzikuta kwenye string. Unaona? Utazikuta kwenye integer, utazikuta kwenye float. Sasa tofauti ya integer na float nini? Integer ni namba ambazo hazina decimals. Kwa mfano unataka kukodi umri, gender au sex. Unasema gender ni variable ambayo nitasema hivi, 1 is equal to male, 2 ni female. Hii tutaita integer. Hii ni integer, ni ukitumia namba 1 to 9 inatosha kabisa kukodi. Lakini ikisha kwa combination ya 1 to 9 ikaform another big number, kwa mfano 100,000, hatuwezi kutumia integer. Tutatumia nini? Tutatumia float au sana ni float. Mungu wa somo liko lishaanza kwenda vizuri. Na sasa mbeke ile hivi net yako ulitoa au bado ipo? Ah, kwa tunaweza kuendelea. Nafikiri tuko online basi bado. Na umeme umekatika, kwa nimepoteza screen ambayo nina share. Moja ni share screen nyingine, tuendelee mpaka hapo itakapo katika tena nani power yangu hii, au utakaporudi internet. Sasa kumbe sijatoa hii cable ya screen ya upande wa pili, sasa inakuwa bado ina display huko. Okay, let me share it. Share screen. Ta share current screen. Wadau, tuko pamoja? Tupo. Haya, umenikatikia tena, poleni sana. Sasa nimeamia kwenye screen yangu ndogo ya laptop hapa. Sijui mnaiona screen? Ndiyo. Najua sasa huku fonti screen itaonekana anyway, lakini tutajaribu kudemonstrate
rather than hiyo PowerPoint. Kwa hiyo ukitaka kwa mfano hapa kuedit variable, una click hiyo variable. Kwa mfano hapa unaona kati inachukua hii screenshot nilikuwa nimeclick GBP 100 m I think like that. Gallons per 100 meter distance. Kwamba gari inatumia kiasi gani cha gallons za mafuta kwa kila kilo, mita 100 ikitembea. Ameikodi kwamba iwe na digit 9 na decimal 0 na ni general fixed ni float hiyo. Unaweza ukaipa notes kama una maelezo ukaja hapo kadi notes. Ukatoa maelezo kwamba atakayekuwa anafanya data entry au data collection yafanyaje kuhusiana na hiyo variables. Sasa kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa sielezea wakati mimi unakatika. Hii inaitwa variable labels. Variable labels ni kitu gani kwenye starter? Variable label ni zile tunaita options. Yaani zile multiple options. Unapokuwa unamuuliza swali mtu kwa mfano jenda yako, either a cycle au unamfanyia interview one to one anakupa response. Ingawa jenda ni mtu unaweza kumtizama tu. Let's say swali zuri labda unamuuliza mtu je, ulipata mafunzo labda kuhusu ushawahi kupata mafunzo kuhusu starter. Jibu labda ni ndio au hapana. Kwa hiyo zile option ili wakati kuingiza data usiingize neno ndio au hapana, uingize moja for ndio, mbili for hapana. Utabidi utengeneze kitu kinaitwa value label. Kwa hiyo value label inabeba options za majibu. Kwa hiyo ukiwa na swali lolote ambalo lina options za majibu utakuwa na value label. Sasa haya ndio yale ambayo kwenye starter yanakuwa ya rangi ya blue. Mnakumbuke wakati naelezea ile slide iliyopita. Majibu ya swali ambalo yametokana na kuingiza namba ili ionekane text. Yani kwamba ni categorical. Majibu ni categorical. Mtu anachagua various option. Hiyo inaitwa value label. Na majibu na namba value zake zinakuwa za rangi ya blue. Kwa mfano katika hii data ilikuwa ni variable mbili tu. Repair record hadi mwaka 1978 ilikuwa na majibu ambayo ni categorical na origin ya gari car type, kwamba hiyo car type ni foreign au ni domestic, ndio tuko option zake. Tutaona hiyo labda kingine cha kwa ufupi hii PowerPoint baadaye nita share na ninyi. Nadhani hivi vingine tutakupitia tu. Labda cha muhimu hapa nikuonyesha tu kwa haraka haraka, kuna kitu kinaitwa command window nimeonyesha, result window nimeonyesha, kuna review window left hand side na show command history nime display pale kwenye PowerPoint, ingawaje baadaye nitaonyesha pia kwenye starter. Kuna properties window nimeonyesha pale kwenye screen iko chini kulia. Graph window, hii graph window hatuwezi kuiona sasa hivi. Yaani starter ina window nyingi sana. Sana. Graph window, kuna window ambazo tutakuja baada ya variable gender. Onyesha some topic and sample data files. Tutawaonyesha, hii ndo ni sehemu nafikiri tutaianzia sasa hivi. Kuna data editor, hii nimeonyesha. Kuna kitu kinaitwa ambayo data editor ina vitu viwili, ina modi mbili. Ni data editor, you can have an editor and also you can have a bronze view. Ambayo ina describe data tu, you can't edit. Alafu kuna ka window kadogo kanaitwa unaweza kaka generate wakati unafanya nani some commands. Yaani wakati unafanya activities yote kwenye starter unataka iweke record ili baadaye unaweza kumpa mtu akiwa na set ya ile akarani. Yaani kwa mfano sasa hivi tunavyoanza kazi kutengeneza questionnaire mpaka tunafanya analysis, unaweza kuwa na do file lako tangu ile siku ya kwanza unalitunza. Kila command unayorun unaicopy ile command unaipeleka kwenye do file, unaicopy unapeleka kwenye do file, unapeleka kwenye do file. Kwa hiyo mwisho wa siku labda ulikuwa unafanya kwenye data ambayo ni ndogo ni ya mkoa wa Dar es Salaam,
kupata kufanya zile activity ulizokuwa na clean data, una change data kuwa continuous kuwa category. Kwa mfano hii umri wa respondent ulikuwa labda unachukua tu namba, baadaye ukazikodi zikawa katika categories. Sasa badala ya kurudia rudia zile action, unatunza kwenye file inaitwa do file ambayo baadaye unaweza kwa activity zote uliofanya leo toka asubuhi kwenda ofisini mpaka jioni unazitunza, alafu baadaye ukitaka kufanya vile vitu uvifanye tena kwa kuanza upya, unachukua tu ile record unaipull then unaipunch, unasubiri tu computer inakuwa busy inafanya maybe for some few minutes, inaweza kuchukua hata dakika 5 kulingana na wingi wa hilo ukubwa wa hilo do file, kwa sababu ni action kabisa zile, lakini sasa unazicompress unazifanya kwa muda mmoja, kwa hiyo lazima computer iwe busy kidogo. Variable manager nimeielezea, it is a place where we can edit variables, kwa mfano value labels hizi hapa, value variables, label type, format value labels and notes na other information. Hizi ndio zile color nilikuwa nimeshazielezea, rangi nyekundu, rangi ya blue na rangi nyeusi. Okay? Hii ndio display nilikuwa naielezea ya starter. Starter file lako kilifungua litasoma huku juu. Wakati naandaa hii training material nilianzaga na version 15. Kwa hiyo hata picha zake huwa zinasoma version 15 pale juu, lakini it will look similar hata kwenye version 17. Wakati ule nilikuwa natumia starter IC. Ndio ilikuwa starter smallest. Sasa hivi wameotoa starter IC, wanaita starter basic edition. Hiyo ndio ilikuwa inaitwa ndio smallest edition, lakini ina functionality ni zile zile, ni ndogo in terms of capacity. Uwezo wa kujenga wa kubeba data. Hapa inaonyesha price za starter, nafikiri unaweza kuona bei zake, ndio maana nikasema zile ambazo ni nyingi kidogo unaweza kupata kwa price nzuri, unaona, lakini ni price ya zamani. Wakati ile inaitwa starter IC ndio smallest, hii ni for mid size database, this is for larger database. Lakini nikwambie kitu, hii starter IC inaweza kuhandle data za dunia nzima. Kwa mfano nikichukua data za population za dunia nzima nataka nifanye analysis, starter IC bado inaweza kuhandle. Ni data nyingi sana, bilioni. Kuna sehemu nafikiri inaonyesha how many variables na capacity ya data. Lakini factor nyingine ambazo zinatumika kuweka price kubwa ni in terms of speed. Nafikiri wataalamu wa IT yale mambo ya dual core, hii inaenda paka 4 core, hii ni kwa industry inaitwa for industrial computing, where data inakuwa ni nyingi na kwa generated iwe run faster na itoe results watu wafanye maamuzi. Kwa hiyo you can go for core ambapo ni double ya hii ni standard edition, hii ni tunayo sisi ambayo ndio hii hapa tuko hapa inaitwa basic edition ambayo inatosha sana, mimi naitumia sana hiyo. Nafikiri price yake mnaona, lakini hii niliupdate price mwaka jana wakati nafanya train, ilikuwa dola 178. Ndio maana niliwaambia ni kati ya 300,500 mpaka 400,500. Ukibadilisha hii kwenda pesa za utapata hiyo. Ukitaka kununua kila mwaka, kwa mfano unasema mwaka huu labda au nafanya masters au nafanya PhD yangu, nataka nitumie starter. Unaweza labda sina lengo la kutumia kila siku. Unanunua ya mwaka mmoja license dola 89. Kwa hiyo ukinunua dola 89 mwaka mmoja tunatoa dola 89. Lakini mimi sipendagi hii kama ni mtu wa kutumia starter miaka mingi unafanya kazi zako, ni bora ununue perpetual. Perpetual maana yake ni one life, lifetime. One time purchase for lifetime period. Kwa mfano mimi hii nilionunua ni ya lifetime, natumia tu computer inakufa hii. Na install kwenye kompyuta mpya, naweka ile key, maisha yanaendelea. Unachotaka ni kwamba hiyo key iwe inaonekana kwenye database only to one device. Sasa hiyo nilikuwa nawaonyesha, angalia sasa uwezo wa starter IC ambayo ndio hii inaitwa BE. Inaweza ikachukua maswali 2048. You can imagine, unaweza kutengeneza question yenye maswali 2048. Ukaanza kuuliza watu. For industrial data, possible. Labda variables zinaweza kuwa 2000, lakini bado ni nyingi mno. Ni nyingi mno variables 2000.
vale 2000 manake column 2048 zetu tuko tunaangalia zimesimama wima kama kwenye Excel column 2048 maximum number of the observation. Observation ni nini? Observation ni cases wale respondent wanao kujibu. Inaweza ikachukua data mpaka 2.14 billion. 2.14 billion. Maximum number of independent variables 798. Duration kwa mfano kwa computer tu ambayo ni standard tunazotumia sasa hivi ambazo zina qualify ku install starter ku process data ili ku display results ina take maximum of 10 seconds to give the results. Kwa hiyo nikipunch nimeweka variables zangu nimezi cross kwa mfano nafanya cross analysis kati ya ya gender na umri nika cross zile variables nikisema okay within 10 seconds majibu yatakuwa yameshakuwa displayed. Kwa hiyo unaweza kuona how it is. In the same applies to starter standard deviation na yeye ni 10 seconds. Hasa njoo kwenye hii ambayo ni very high ambayo ni industry. Wenyewe inachukua two core inachukua 5 seconds, four core inachukua 2.6 seconds, four inachukua even faster. Ndio zile ambazo ukipiga tu yani wewe unasema okay unamalizia tu unatoa na mkono na inyesha tu results. Kwa hiyo features zingine ziko hapa. Lakini isipoteze muda ipo hapo ndipo tutakuwa nayo mtavipitia. Mimi najaribu kuonyesha vile vitu ambavyo nachambua kidogo ni vya msingi. Hapa kitu cha msingi ni kama nimeongea kule vingi lakini nimesummarize hata kwenye PowerPoint hii pia ipo. Data variable can be even anasema starter is a multi purpose. Umeme umepotea tena nini? Sasa mchezo. Nafikiri alisema kwamba kompyuta yake mpaka itakapozima labda pengine ndio imeshazima. Maybe tupeane muda kidogo tumsikilizie wenda atarudi tena. So tunaweza kuendelea kujadili labda kupanga shehe nyingine jamani. Hello. Unasikika? Tunasikia. Yes. Sasa nilikuwa nasema nilikuwa tunatoa suggestion. Computer hapa nipo kwenye computer ya bwana Ilifasi ambaye tuko jirani karibu.
kompyuta yangu imeisha power na umeme haujarudi. Nilikuwa na suggest kwa sababu ya huu usumbufu na leo ulitokeza, baada kesho tutaona namna ya kuimprove zaidi. Tufanye kesho, alafu tutakompensate muda, tutaongeza muda kidogo wa session yetu. Alafu pia nilikuwa na suggestion ili tuweze kupeana taarifa na kwa pamoja tunakubaliana vitu, tunaweza tukatengeneza group la WhatsApp, lakini nilikuwa nataka nijue, kwa sababu sisi tulisha wakati tunaandaa hii course tulianza na group la WhatsApp. Kuna group la WhatsApp tunaliita research experts group. Sasa nilikuwa nataka nifahamu miongoni mwetu hapa kuna watu hapo kwenye hilo group. Mimi sipo Agnes. Mimi nipo. Samuel yupo Nipo. Upo kwenye lile group, si ndio? Ndio. Sasa hata mimi nipo kwenye na Hafidh na wewe upo, si ndio? Nipo kwenye lile group. Sasa nadhani Loveness mimi sipo. Loveness namba yako mimi sina. Lakini tunayo. Tutatuma linki. Ngoja tuwatumie linki kwenye email, alafu mtajoin kwenye hilo group, alafu tutaendelea kupeana taarifa kwa ajili ya session ya kesho. Sawa? Sawa. Yeah, sawa kabisa. Sawa. Sawa. Okay, sawa. Nadhani kutukwa leo tuishie hapa na hicho kidogo tulichokipata, alafu then kesho tutaendelea. Sawa. Tutawapa update kwenye group la WhatsApp kwamba tutaanza saa ngapi. Sawa. Sawa. Poleni sana jamani. Asante mwalimu. Tusahau tu hiyo email ya link ya group sasa. Okay, sawa. Namna nyingine ningekuwa kama tungeza hivi waweze au tutumie email ambayo unaweza tutumie ni option nyingine ili tusiye labda ikatokea changamoto. Unaweza kutumia email ukatupa namba yako au ukatuma hapa kwenye chat. Chat huwa zinakuwa kwenye record. Unaweza kutumia hapa labda Loveness ukasema namba yangu ni hii, tuchukue namba. Naona kuna wadau wengi, hii shida ya umeme. Nadhani shida ya umeme ina affect watu wengi. Unajua tulikuwa 11 lakini hapa naona tumebaki watu watano tu. Kweli huku pia umeme umekatika. Changamoto kama hii. Naona sasa hivi wako watu watano. Anyway, unaweza kutuma in person, unaweza kutuma ukareply kwenye ile email yetu ile ya invitation, ukareply pale namba yako ya simu, alafu tutakuadi kwenye group la WhatsApp. Na sisi tutajitahidi pia kutuma link. Na wasiwasi sana, link inaweza tukituma group nani mass email sometime yanakwama, hiyo email tena isifike ikawa changamoto. Sawa. Okay, sawa. We call it a day. Thank you sir. Thank you. Na pole na usumbufu. Yes, thank you. Naona kama vile mimi ndio nimewasumbua. Amna, pole. Asante.